Asante. Asante. Asalamu alaikum. Tumeanza msafara kunasua kaunti ya Tana River kutokamana dhulma ya umaskini. Mtoto wa maskini hawezi soma. Mtoto wa maskini haya burga haya. Mtoto wa maskini hawezi soma katika kaunti ya Tana River. Lazima tuondoe dhulma. Tuko pamoja. Siasa ya kutuma watoto kupiga kelele imepitwa na wakati. Siasa tunataka huduma kwa mwananchi, masuala ya shamba, masuala ya maji, masuala ya kutoa watu kwa umaskini. Hii ndio lengo ya Hustler Nation. Tuko pamoja. Siku zile wakati tunajenga Hermani Secondary School, nani amekuja kutuchangia? William Ruto, nani ametuchangia? Usima ya Bura, nani ametuwekea? Nani ametuwekea? Wakati tunafanya mchango ya shule ya Magura na Huruma, nani ametuchangia? Kura ya leo ni ya nani? Kura ya leo ni ya nani? Kila yule mtu anataka Ruto ainue mkono. Nionyeshe na mkono. Asante. Wale wanayotaka kupeleka siasa ya bado, mpelekeni hospitali kwanza. Kwanza wapi? Siasa tutacheza baadaye. Sasa nataka kualika majority leader wetu wa zamani. Anaitwa Hon.Ali.